nessa carreira do questionaram na linda casa na garra, tava na casa, casa. Hello people, hello guys, welcome to Rajan Empire. I'll be your host Patricia Muli. Leo tuko na msanii kutoka mashinani, sitamtaja jina, waje ajitoe. Music ulianza when, which year? Yeah, music mimi nimeanza kitambo. Since nikiwa mtoto nimekuwa nikiimba hivyo Sunday school. Nikakuwa hivyo na muziki mpaka sasa hivi. Umetoa nyimbo ngapi so far? So far nimerekodi nyimbo moja lakini we are still working on it. And EP kuna ngoma tatu zinakuja. Oh, so far umetoa nyimbo moja. Yeah. Ni audio ama umetoa di video? Yeah, nimetoa audio, I'm working on a video now. What are challenges kama gani unapitia kama msanii? Challenges. Challenge kubwa kwanza pesa. Pesa. Yeah. Okay, pesa ni so utaambia aje my youth wa wenye wako upcoming sai? Utaambia my youth wangangane. Hakuna kitu haiwezekani. Everything is possible. Okay, na are you single? Are you taken or something? Ah, yeah, mimi niko na mtu. Mtu ama mtu? Niko na mtu. Mtu kabisa. Yeah. You have someone. Mimi na mteke. Yeah. Kabisa, you are taken. Kabisa. Eh? Hakuna nafasi. Eh, unaweza kupata katika mitandao gani? Yeah, mimi kwa social media platform zote at Kim Classic, Facebook, Instagram, Twitter. Anything, utaka namba, naweza wachia tu kimalizia yake. Ah, ndo tunamalizia hivi, wape namba zako? Yo. Namba ni 0757 407 98. Mhm. Yeah. So wanaweza kupata hapo. Yeah. Na YouTube. YouTube Savo Gang. Savo Gang. Yeah. Wa subscribe, wa like, comment, wa watch my video. Kila pali mgeni. Yeah, yeah. Hai, tupeka kaiti kamoja kangoma yako. Yeah, acha ni wabageka mstari. Mina saka ganji, so napiga majanta na leo zitashika, mzinga ni ya hanta. Hakuna kulala zime nice na ketepa, panajuni kumaganji, waroro na watepe. Ah, abudu dia tena. Abudu dia tena. Mina saka ganji, so napiga majanta na leo zitashika, mzinga ni ya hanta. Hakuna kulala zime nice na ketepa, panajuni kumaganji, waroro na watepe. Kufanya video niteni kama Vixen. Sawa, niteni kama Vixen. Yeah. Ah, okay, leo tulikuwa na msanii mgeni kutoka mashinani. AKA nani? Kim Classic. Yeah. Kim Classic. So guys, please nendeni msupport pale kwa YouTube, Twitter, again. Facebook, Instagram, it's Savo Gang. Subscribe guys. View akiana did support yenu. Ndio anaanza pia yeye. Guys, anataka tu support yenu. Thank you guys for watching. See you next time. I'll be your host, Patricia Molly.